Karibu, karibu. Hapa ndio kwangu. Inata siamini kama umefika kwa mkule. Karibu. Asante. Ah, niko sawa. Niko sawa. Ojo siamini kama umeweza kufika kwangu leo. Unani? Ojo siamini kama leo umefika kwangu. Na vitu kwa wewe. Ndio kwa nikivi? Ah, nilikuwa nakuwinja. Kesho la kutoka mwanangu. Nini je, si relax? Niko sawa. Niko nakuwinja sana. Jamani. Ngosa. Ah! Ai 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 Jake, chao. Mgongo. Ah! Umeumia? Ai. Umeumia? Ai. Weka mimi hapa. Sijaweka kitu. Ah. Ushaniumiza mwenzako mimi. Umeumia? Eh, hey, mgongo wangu. Uko sawa? Umekaa nini hapo kwenye kitanda? Hey, mimi. Nini? Mawe haya? Ah. Ni. Ah. Wait, Jay. Maringo yote hapo mbona unalala kwenye mattress kama hii? Kiuno kitenda upande hichi, ndio mbona ukitembea kama mbwa rege ya nyuma? Sasa mimi waneka wapi hapa ilikuwa? Naenda zangu. Naondoka. Nunura usiondoke. Naondoka. Nunura. Uko nika wapi hapo wewe? Nika wapi hapo? Usiondoke. Nataka univunje magoti. Nunura. Nani wewe nipigie simu naye? Mimi na stress zangu. Sasa nipigia nini unae? Mattress mshinda kununua. Wasemaje? Uko wapi mama? Uko wapi? Hebu rudi basi, rudi. Ndege wapi je? Kama mama mimi nakujali. Ah. Sasa nisikilize. Nisikilize basi, Nora, nisikilize. Ngoja nisikilize, nisikize mimi kwanza. Hebu jitafute. Usijifanya unisikii, ninakwambia jitafute. Mama makoto. Yaani mimi J unto kuanzia Mombasa paka huku, alafu unaweza kwenye mattress kambe ni stress ya mkate. Samee. Hebu njoo hapa kwa afande magodoro. Nije wapi? Kwa afande magodoro. Nije fanye nini huko? Mara moja tu njoo, kidogo tu kidogo. Nijibu, nije fanye nini? Kuambia ukai sana. Kize, Jay inajia hapo. Nakupa only 2 minutes. Wala inakupa dakika 2 peke yake. Nifiki hapo, uanze kunaongelesha mimi ujinga wako. Sasa. Nora njo. Najikomboa mwenzi wa Nora. Nora huyo. Nimefika, niambie usemaje. Angalia najikomboa. Zani wake ukibofia hivi kama itabofika sana, wewe itabofika kipi? Wapi hapa? Hapa kwa itoko afande magodoro.